mtu akifanya makosa, tunafuata makosa na yule mtu. Huwezi kulaumu kaunti mzima kwa sababu mtu mmoja amefanya makosa. Hata serikali ya Kenyatta mumeona, wamekuwako miaka 53 lakini bado makosa inafanyika. Si kuna makosa huko? Si mmesikia sijui bilioni ngapi ya mambo ya afya, wakati mimi nakosa madawa, sina pesa za kutosha, kumbe jamaa wenye akili kunishinda mimi, wamezichukua wamepeleka pahali pengine. Lakini mtasema Kenyatta ndiye ameiba? Hapana, siko watu walifanya hiyo maneno. Si lazima wale wafuatwe. Sasa kama viongozi wengine kazi yao ni kutembea kuita wengine wezi, kuita wengine hawajafanya kitu. Kuna wengine mliwapea nafasi yao, wamewacha kuja kueleza nafasi yao wamefanya nini. Kila mazishi wanaenda Kaemba governor, wakienda kwa harusi Kaemba governor, hata utadhani Kaemba ni bwana yao. Wamesahau kila kitu dunia, kila kitu ni Kaemba. Lakini yenye Kaemba amefanya, wamekuwa kama popo hawaoni. Kwa sababu popo wakati Mungu ametupatia mwangaza, popo analala miguu juu kichwa chini. Tukiweka taa hapa hawaoni. Tukiweka soko hawaoni. Wakati natengeneza hii barabara hawaoni. Wakija hapa porojo mingi. Wakija saboti porojo mingi. Kelele kelele haijengi. Nataka kueleza.